Kwa maana, wema kwa mama ni njia ya baraka duniani na rehema huko akhera. Sifa zote njema ni zake Mwenyezi Mungu, mola wa viumbe vyote, anayesema katika kitabu chake kitakatifu, Bismillahir Rahmanir Rahim, wa wasaina al-insana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahnan ala wahn, wa fisaluhu fi amain, anishkur li wa liwalidayka ilayya al-masir. Kwa maana, na tumemuhusia mwanadamu kwa wazazi wake wawili, mama yake aliupepa ujauzito wake kwa taabu juu ya taabu, na kumnyonyesha kwa miaka miwili. Ni kwamba nishukuru mimi na wazazi wako wawili, na kwangu ni marejeo yenu. Na ninashuhudia kwamba hakuna Mungu mwingine isipokuwa Mwenyezi Mungu, yeye pekee asiye na mshirika wake. Na ninashuhudia kwamba Bwana wetu Muhammad ni mja na ni mtume wake. Ewe Mola wetu, msalie na umrehemu na umbarikie mtume wetu na ali zake na masahaba zake na atakayefuata mwongozo wake kwa wema mpaka siku ya mwisho. Amma ba'd. Hakika wema ni jina linalokusanya mambo yote mazuri, na sifa njema na maadili mema yanayorithisha utulivu katika nafsi na kueneza upendo baina ya watu. Mwenyezi Mungu mtukufu ametuamrisha tuwafanyie wema wazazi wawili, na tuwatendee mazuri na kuwa na huruma kwao. Na tunapokiangalia kitabu cha Mwenyezi Mungu mtukufu na katika sunna za mtume wetu sallallahu alayhi wasallam, na tunaona jinsi tunavyokuwa uhusiano wa juu baina ya watoto na wazazi. Hathi yakulu alhaq subhanahu wa ta'ala, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bilwalidayni ihsana, imma yablughanna 'indaka alkibra ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumā uffin wa la tanharhumā wa qul lahumā qawlan karīmā واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Kwa maana Mwenyezi Mungu mtukufu anasema, na Mola wako amekuisha hukumu kwamba usimuabudu yeyote isipokuwa yeye, na watendee wema wazazi wako wawili. Pale mmoja wao anapofikia umri wa utu uzima, akiwa naye au wote wawili, basi usiwaambie hata ah, wala usiwakemee na uwasemeshe kwa kauli nzuri. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alikwisha bainisha kwamba wema kwa wazazi wawili na kuwatekeleza haki zao ni katika matendo bora mno baada ya sala, ambayo ni nguzo ya dini na ni katika misingi mikuu ya Uislamu. Na jambo hili linabainisha katika kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam yafuatayo. عندما سئل صلى الله عليه وسلم اي العمل احب الى الله قال الصلاه على وقتها قيل ثم اي قال ثم بر الوالدين قيل ثم اي قال الجهاد في سبيل الله. Kwa maana ya Kiswahili, Mtume صلى الله عليه وسلم alipoulizwa ni kazi gani inayopendwa zaidi na Mwenyezi Mungu, akajibu kwa kusema ni sala katika wakati wake. Ikasemwa kisha nini? Akasema kisha kuwatendea wema wazazi wawili. Ikaulizwa kisha nini? Akasema kisha kupigana jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu. Na hakika Uislamu umkiinua cheo cha wema kwa wazazi wawili na kuwatendea mazuri, pamoja na kuwatunza duniani kwa ajili ya baraka katika dunia na rehema huko akhera. فقد جاء رجل الى رسول الله صلى الله عليه وسلم وقال يا رسول الله من احق الناس بحسن صحابتي؟ قال امك. قال ثم من؟ قال ثم امك. قال ثم من؟ قال ثم امك. قال ثم من؟ قال ثم ابوك. ما معنى حديثي هي كتوكا ابو هريره رضي الله عنه امسما اليكوجا متوم موجا كمتوم محمد صلى الله عليه وسلم اكسما ايو متوم والله nani mwenye haki zaidi kwangu miongoni mwa wanadamu? Akasema mama yako. Jamaa akasema kisha nani? Akasema mama yako.
jamaa akasema tena kisha nani? Mtume akasema mama yako. Jamaa akazidi kusema kisha nani? Mtume akasema baba yako. Wa an sayyidati Aisha radhiyallahu anha qalat sa'altu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ayu an-nasi a'zamu haqqan 'ala al-mar'ah? Qala zawjuha qultu fa ayu an-nasi a'zamu haqqan 'ala ar-rajuli? Qala ummu. Na kutoka kwa mwana wetu Aisha ummu al-mu'minin radhiyallahu anha alisema, nilimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, nani ana haki zaidi juu ya mwanamke? Alisema mume wake. Nilisema, na ni nani ana haki zaidi kuliko mwanaume? Alisema mama yake. Hadithi ya kwanza yaonyesha nafasi ya mama zaidi ya baba, na mama yatakiwa afanyiwe wema zaidi ya mara tatu kuliko baba, kutokana na mambo aliyoyapata mama, kuanzia uzito wa mimba, kujifungua, wengine mpaka operesheni ndiyo mtoto anatoka kunyonyosha. Haya ni baadhi ya mambo ambayo yanamhusu mama peke yake. Kisha baba anashirikiana na mama katika malezi, na Mwenyezi Mungu ameashiria hali hii ndani ya Qur'ani katika aya nyingi, anapohusia kwa fadhili ya wazazi wawili. Na kwa upande mwingine, wema kwa wazazi wawili una fadhila duniani na akhira. Ni kama fadhila ya wema kwa mama ina faida kubwa katika dunia na akhira, kama vile kukizi haja ya mtu duniani na kufariji matatizo na kujibu dawa za mtu. Namba mbili, ukuu wa thawabu ya Mwenyezi Mungu, kuyafutisha mazambi na maovu ya mtu na kufuzu kwa daraja juu peponi. Ndugu wa Islamu, kwa hakika wema wa kwa wazazi wawili na hususan mama ni jambo muhimu, na wanazuoni wote wa dini zote za Mwenyezi Mungu wameafikiana juu ya umuhimu wa wema kwa wazazi wawili. Na hii ni dalili kubwa juu ya umuhimu wake na thawabu yake ya juu dunia na akhira. Hasi yakulu subhanahu wa mukhatiban innasi jami'an wa wassayna al-insana buwalidayhi hamalathu ummuhu wahnan ala wahn wa fisaluhu fi amain anushkur li wa liwalidayka ilayya al-masir. Uislamu umeikata njia ya kuwatendea uovu wazazi wawili kwa kila anayefikiria kuwafanyia hivyo. Baadhi ya vijana wanaweza kujiona kuwa wao ni wafuati zaidi wa dini kuliko wazazi wao, na wakafikia kuwakosea kwa maneno au kuwatendea ubaya. Basi sisi tunawaambia vijana hawa kwamba sheria takatifu ya Uislamu inatuamrisha kuwatendea wema wazazi wawili na kuwa wema kwao hata kama wao ni makafiri, mpaka asiwe na kisingizio chochote mtu mwenye kuwatendea uovu wazazi wake wawili kwamba hawawezi kuongoka tena. Wa fi dhalika yaqulu Allah ta'ala, bismillahir rahmanir rahim, wa in jahadaka ala an tushrika bima laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون. Kwa maana katika jambo hili Mwenyezi Mungu mtukufu anasema, na ikiwa watakulazimisha kunishirikisha mimi kwa yale usiyojua, basi usiwati na uwe nao duniani kwa wema, na uifuate njia ya wale wanaomtegemea, na kuni abudu kisha kwangu mimi ni marejeo yenu nini, nitakuambieni nyote mliokuwa mkiyatenda. Wa an Asma bint Abi Bakr radhiyallahu anhuma qalat qadimat alayya ummi wa hiya mushrikatun fi ahdi rasulillah sallallahu alayhi wa sallam wa hiya raghibatun ay fi an asilaha fastaftaytu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam qultu afa asli ummi? Qala naam, sili ummik. Na kutoka kwa Asma binti Abu Bakr radhiallahu anhu amesema,
Mama yangu alinijia akiwa mshirikina katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, akitaka niungane naye kiundugu. Nikamwomba Mtume sallallahu alaihi wasallam anipe fatwa ya jambo hili. Nikasema, ewe Mtume, je, niungane udungu na mama yangu? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ndiyo, unga undugu na mama yako. Kwa hivyo wazazi wawili pamoja na ukafiri wao, au hata katika hali ya wao kujaribu kukupeleka kwenye kumuasi Mwenyezi Mungu, au hata kutaka kukupeleka katika ukafiri, basi usiwatii katika hilo, hata hivyo jambo hilo lisikupeleke wewe kuwatendea upaya wowote kati yao, bali unapaswa kuwa katika hali zako zote kama alivyokuamrisha Mwenyezi Mungu mtukufu akasema, wa in jahadaka ala an tushrika bima laysa laka bihi ilm fala tutu'huma wa sahibhuma fi dunya ma'rufa. Na katika jambo hili anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, na ikiwa watakulazimisha kunishirikisha mimi na yale usiyojua, basi usiwatii na uwe nao duniani kwa wema. Na unapaswa kutambua kuwa hakika kufanya hivyo si fadhili zako, bali ni haki na wajibu juu yako, na utapata dhambi ikiwa utazembea au kutofanya hivyo. Kwa hivyo uzuri uliyoje kwa yule anayemfanyia wema mama yake na akajitahidi katika kumfanyia wema huu na kufanya bidii na kumridhisha mama yake. Na dalili lingine katika hadithi hii ya kutoka kwa Abdullah ibn Amr radhiallahu anhu, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ridha ya Mwenyezi Mungu ipo katika ridha ya wazazi wawili, na kukasirika kwa Mwenyezi Mungu huku katika kukasirika kwa wazazi wawili. Yani lazima juu ya kila mtu awatendee wema kwa wazazi wake kwa ajili ya kupata baraka duniani na rehema huko akhera. Ewe Mola wetu, tusaidie sisi katika kuwatendea wema wazazi wetu, na uwasamehesha makosa yao, na uwarehemu katika walivyotulea sisi tulipokuwa watoto wadogo. Na hatimaye tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema zake nyingi ambazo hazina idadi, na rehema na amani zimuende Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na familia yake na masahaba zake na Uislamu wote watakaofuata mwenendo wake mpaka siku ya mwisho. Na dawa yetu ya mwisho ni alhamdulillahi rabbil alamin.